na kwenye chupa na ichomo mada skosom upe Brian Perry ogwena unozindi na kwenye futi umfana la pano Edward Mutale chupa na la pano na kwenye Henry Kondwe na kwenye futi la pano foka Mutawongo sisi Mutawongo John Salter kaka lakini wakati 29 ile captain mabena muna kocha wakati 22 sianga pi 25 kandika nangu ya futu Filimon Masinga lapane top goal scorer ona makula Aistano Mark Williams 24 years Otoa Hellenic kandika nangu ya futu Innocent Mwango Eugene Swane 24 years nangu ya Uchomo Sono 35 years njumbu buona njina Mazibuka 28 years kandika nangu ya futu lapana tendinga panja lapana mpoka Isento Kebao baba kolo batibadumiliza Roger Sichile babanga Shadrack Biyemba, goalkeeper ya AmaZulu. Kananga futhi uRavi Play ku number 2 otwele ku number 2. Sunny Boy Gwala 26 years. Khamogoli